Mubashara mtazamaji kutoka hapa katika chumba cha matangazo, ikiwa ni saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, ambapo kwa sasa unafuatilia matangazo haya kupitia mtandao wa Facebook TV47 Live. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloe. Lakini kwanza kabisa, kabla sijaanza kukupasha baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia katika chumba cha habari, wacha tupate vidokezo yajayo kwenye upeo wa TV47. Kuwatoza wa Kenya ushuru zaidi ndio suluhu ya kutimiza ahadi za Kenya Kwanza. Upande wa Azimio wadai kutoridhika na mkondo wa mazungumzo. Je, huu ndio mwanzo wa mazungumzo kuporomoka? Nilipigiwa simu nilikuwa kwa mkutano, nikaambiwa mtoto kuna kitu amemeza. Tukampeleka Naivasha General Hospital. Mtoto mmoja alazwa hospitalini akiwa hali mahututi baada ya kuchezea firimbi iliyomdhuru. Mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Tangu mapema mwezi Mei, ripoti za mashambulizi ya kigaidi zimetikisa taifa, hasa katika kaunti za Mandera, Garissa na Lamu, zaidi ya watu 30 wakiuliwa, wakiwemo maafisa wa polisi kwenye mpaka wa Kenya na Somalia. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mwege William, ni kwamba kwa kina mashariki ya usalama yakiongozwa na kikundi cha operesheni maalum yamekuwa yakikabiliana na magaidi hao ili kuzuia mashambulizi zaidi. Usukani kwako Mwege William. Na shukran, na takwimu hizi tunazokupa ni za kuanzia mwezi wa Juni, ambapo kuanzia tarehe 13 polisi 8 waliuawa katika Mandera, katika kaunti ya Mandera kama unavyoona, na pia siku 5 baadaye mwezi huo wa Juni tarehe 18 wanajeshi 3 waliuawa baada ya gari lao kukanyanga kilipuzi. Na tarehe 21 watu 3 waliuawa katika kaunti ya Mandera. Tarehe 24 mwezi huo wa Juni watu 5 waliuawa baada ya uvamizi wa Al-Shabaab. Na pia tukirejea katika kaunti ya Mandera, katika mwezi uliofuatia mwezi wa Julai tarehe 4, maharamia 20 waliuawa baada ya kuvamia polisi katika kaunti hii ya Mandera. Julai tarehe 14, hizi ni siku 10 baadaye, watu 3 katika kaunti ya Mandera waliuliwa. Hizo ni takwimu ambazo zilikuwa za mwezi wa Juni na Julai. Tuweze kusonga mbele, ambako pia katika tukisalia mwezi huo wa Julai tunapata takwimu zaidi, ambapo mwezi huo uliofuata ni mwezi wa Septemba tarehe 4, polisi 2 waliuawa Mandera baada ya shambulio la bomu. Na siku 6 baadaye tarehe 10 Septemba maafisa 4 wa kijeshi waliweza kujeruhiwa. Hizo ni baadhi ya takwimu ambazo tumekuandalia. Lakini katika muktadha huo, Jumatano, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki alipozuru kaunti ya Lamu aliapa kukabiliana na magaidi wanaoendeleza shughuli zao nchini. Hii ni kufuatia msururu wa mashambulizi ya kigaidi ambayo yamesababisha makumi ya maafa katika muda wa miezi 4 iliyopita. Waziri huyo akiandamana na gavana wa Lamu Issa Timami pia alikutana na kamati za usalama na za kijasusi katika mkoa wa Pwani, na baadaye kutangaza mbinu mpya watakazotumia kukabiliana na magaidi hapo mpakani. Mimi niko na imani Mungu atatupa nguvu kama taifa la Kenya na tutashinda magaidi. We will crush terrorists. Hii biashara ya ugaidi tutaifunga. Hii biashara na duka ya ugaidi tutaifunga. Na mimi nataka niseme, nataka kurudi hapa Lamu. Nitaanza hapa Lamu East tena. Nitakaa hapa siku 3. Nitaenda pale West Village. Lakini hiyo safari itakuwa safari ya kiusalama. Ni safari ya kufunga ile nafasi tumeona na ile mianya tumeona imebakia, kuhakikisha hao magaidi tumewasafirisha wakaenda kule ambao wanapaswa kwenda. Na hiyo safari sio safari ya barabara ama ya mashua. Sijui kama tunaelewana. Mnaelewana? Kwa sababu wametuzoea. Na wale wengi wao ni waoga. Ukiona mtu anaenda
kuweka kilipuzi barabarani usiku na anatoroka anaingia kwa msitu, huyo sio shujaa, huyo ni mwoga. Si namna hiyo? Kama wewe ni shujaa unakuja mchana ama namna gani? Unakuja usiku watu wamelala, unakuja kama mchawi na kuweka vilipuzi huko na unakimbia unatoroka. Ukingojea ujui hata ni gari ya nani itapitia hapo. Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, taarifa yake Mwege William, kwingine ni kwamba kesi inayopinga sheria ya fedha mwaka 2023 imesikilizwa hii leo mbele ya majaji watatu wa Mahakama Kuu, David Majanja, Christine Meoli na Lawrence Mugambi, waliowasilisha kesi hiyo wakitaja kuwa sheria hii ya fedha haikufuata mwelekeo ufaao kama ulivyoratibiwa katika katiba na kuwa mswada huo haukuwasilishwa mbele ya Seneti. Hivyo basi wanaitaka sheria hii kusitishwa. Aidha, wanaojibu mashtaka nao wamesisitiza kuwa mkondo uliotakikana ulifuatwa. Uamuzi wa kesi hiyo utatolewa tarehe 24 mwezi wa Novemba. Are constitutional and should stand. With that, I invite my learned senior, Mr. Otieno. The first commission, I have agreed with my colleague that I'll go first before the commission. Providing a simpler way out. The very same respondents are the ones who spiritedly argue that it is not the business of the court or the petitioners to debate on matters policy. My Lord, our simple answer is that it is not the business of the court, and we agree with them. Nor is it the business of the petitioners to inform the respondents on how to craft policy or enact the same. The same is provided in the Constitution. Their marking scheme is the Constitution. That is all, my Lord and Amin. Thank you. E227 of 2023, Azimio la Umoja. My lords and my lady, with your kind permission once more. Now, in my brief rejoinder, firstly, on the question... Mtazamaji, taarifa hiyo tutakuletea kwa mapana na marefu mwendo wa saa 3, lakini kwa sasa wacha tuangazie taarifa nyingine, ambapo ni mwaka mmoja sasa tangu muhula wa Rais William Ruto kama rais kwanza. Je, kumekuwa na mabadiliko yoyote katika bei ya bidhaa mbalimbali za kila siku? Je, serikali ya Kenya Kwanza imekuwa na athari gani kwa watu wake? Grace Kuria Kanja anatueleza mengi zaidi. William Samoei Ruto. Tarehe 13 Septemba mwaka 2022. Mwaka mmoja baadaye, ni nini athari ya serikali hii kwenye mifuko ya Wakenya? Sukari ukinunua 60, kesho ukienda ni 70. Maisha ukweli imekaa ngumu. In general, kuna mahali tumeumia na kuna mahali pia tunaona tumesonga kidogo. Unaona kama ya tax zinaendelea kusonga, so ni kama ni kitu ya mbele wanaem, but for now tutaendelea kuumia. Wakati walipoingia in 1 year vitu zimeanza kushuka kidogo kidogo. Sasa mwananchi ahasira, maisha yake sasa iko sawa. Kulingana na ofisi ya kitaifa ya takwimu ya Kenya KNBS, mnamo Agosti mwaka jana, bei za bidhaa mbalimbali za kimsingi zilikuwa kama ifuatavyo. Kilo 2 za unga wa mahindi ulioimarishwa ilikuwa ni shilingi 197. Mafuta lita 1 ya saladi ya kupikia ilikuwa ni shilingi 387. Sukari kilo 1 135. Zaidi ya siku 365 baadaye, ukaguzi katika maduka makubwa mbalimbali nchini ulionyesha mabadiliko makubwa. Kwa mfano, bei ya unga wa mahindi ulioimarishwa wa kilo 2 inaonekana kupungua kwa wastani wa shilingi 10 na sasa inauzwa kwa shilingi 187. Lita 1 ya mafuta ya kupikia saladi imepungua kwa usawa na sasa yanauzwa kwa shilingi 327. Hata hivyo, bei ya sukari imeongezeka sana kwa wastani wa shilingi 80 na sasa inagharimu shilingi 218. Kulingana na KNBS, kilo 1 ya viazi mnamo Agosti mwaka 2022 viligharimu shilingi 81, huku Agosti mwaka 2023 vikigharimu shilingi 86.
Kilo moja ya maharage ilikuwa shilingi 145 na sasa ni 185. Kilo moja ya kabichi iligharimu shilingi 51.83. Mwaka mmoja baadaye ni shilingi 52.28. KNBS ilisema pia gharama ya chumba kimoja kwa mwezi mnamo Agosti mwaka 2022 ilikuwa 3,857. Mwaka mmoja baadaye chumba hicho kiligharimu shilingi 3,965. Swala la gharama ya maisha limekuwa na utata nchini, huku watu wengi wakishindwa kukubaliana kuhusu hali halisi ilivyo. Grace Kuriakanja, TV47. Na tukiachana na taarifa yake Grace Kuriakanja, kwingineko ni kwamba kamati ya maridhiano inayowakilisha Kenya Kwanza na Azimio kwa mazungumzo ya pamoja imefanya kikao na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, ambapo pande hizo ziliapa kuendelea na mazungumzo. Kikao cha leo kilichohudhuriwa na viongozi wenza wa kamati hiyo, Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah, chasema kugusia swala la usaidizi wa bunge kwa shughuli hiyo, huku upande wa Azimio ukiibua maswala kuhusu chama cha Jubilee ikiwa swala kuu kwa mazungumzo hayo. Muungano wa Azimio unatarajiwa kutoa mwelekeo kuhusu mazungumzo hayo hapo kesho. Kabla ya tangazo la Azimio hapo kesho kuhusu mchakato wa mazungumzo ya maridhiano, wenyeviti wenza wa kamati hiyo Kimani Ichung'wah wa Kenya Kwanza na Kalonzo Musyoka wa Azimio walifika katika makao ya bunge kwa kikao na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula. Pande hizo mbili zinasemekana kushukuru usaidizi wa bunge katika mchakato huo na kuapa kuendelea na mazungumzo hayo, huku wanaazimio wakieleza kutoridhika kwao kutokana na uamuzi wa spika Wetangula wa chama cha Jubilee mwezi Mei alipokataa ombi la Azimio kumtoa Sabina Chege katika wadhifa wa naibu kiranja wa wachache. Suala la kutoingiliwa vyama vya kisiasa ni mojawapo ya ajenda kuu katika mazungumzo hayo, ambayo wanaazimio wanahisi kuingiliwa kwa Jubilee kunadhoofisha mazungumzo hayo. Hapo kesho wanaazimio wanatarajiwa kutoa msimamo wao kuhusu mazungumzo hayo, ambayo wanahisi inaenda kwa upole sana, huku wakighadhabishwa na semi za Kenya Kwanza kwamba wasahau ajenda ya kupiga msasa matokeo ya kura ya urais ya mwaka uliopita. Katika kikao kilichoongozwa na kinara wa Azimio Raila Odinga hapo jana, wanaazimio wameapa kutolegeza kamba kuhusu suala la sava na gharama ya maisha kwenye mazungumzo hayo. Wanaazimio vilevile wameapa kuanza kampeni ya kupinga Kenya Kwanza katika mikutano ya hadhara ambayo wanasema inadhoofisha mazungumzo hayo, huku wakiamua Kalonzo Musyoka na Jeremiah Kioni wasalie kwa gurudumu la mazungumzo. Apol Kamau, TV47. Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba Rais William Ruto hii leo amekutana na wabunge waasi wa chama cha ODM siku chache baada ya kufurushwa chamani humo, wakiahidi kufanya kazi na serikali licha ya pingamizi zilizopo. Wabunge hao kadhalika walimpongeza rais kwa kuangazia changamoto zinazokumba sekta ya sukari nchini, huku wakiahidi kuunga mkono katika mswada wa sukari katika kikao maalum cha hapo kesho ambacho kitakuwa kinaangazia masuala ya sukari miongoni mwa masuala mengine. Wabunge hao waasi wa chama cha ODM walishinda awamu ya kwanza mahakamani baada ya mahakama kusitisha uamuzi wa kutimuliwa kwao chamani.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kwa sasa itatupeleka katika pumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usiende mbali na usibonyeze kidude. Finding a home is not always as easy as it may seem. It is a long and tiring process, but here on The Realtor, we will break down all matters real estate to make it easier for you to find your dream home. From interior design to joint ventures, leasing of land, technology, and so much more. Tuesdays, 6:30 p.m. The 6th edition of the Kenya International Industrial Expo and Kenya Import and Export Fair is here. Come, meet and interact with over 200 Chinese manufacturers and grab your opportunity to experience shopping like no other with thousands of amazing goods. Mark the dates 21st to 23rd of September at Sarit Expo Center, Westlands, Nairobi. Entry is absolutely free. Don't miss your chance to experience a shopping like no other. Karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Rais William Ruto anaonekana kuchukua uongozi wa chama tawala cha UDA mbele ya mikakati ya uchaguzi wa mwaka 2027. Katika kikao kilichofanyika usiku ambapo rais alikutana na viongozi wa chama cha UDA akiwemo katibu mkuu Cleophas Malala na viongozi wengine, Malala alifichua kwamba mkutano wa bodi ya kitaifa ya viongozi waliochaguliwa utafanyika mwishoni mwa mwezi huu. Tarehe 29 mwezi huu viongozi wa chama cha UDA waliochaguliwa watafanya mkutano ili kuweka mikakati kabambe mbele ya uchaguzi wa kitaifa mwezi Disemba unaotarajiwa kufanyika nchini. Kuwepo kwa Rais William Ruto katika mkutano wa usiku katika makao makuu ya chama ukidhihirisha wazi kwamba Rais William Ruto ameamua kujikita katika kuboresha chama chake mbele ya uchaguzi wa mwaka 2027. Kwamba vyama vingine vinaweza kuwa, lakini tunasema for strategic purposes, if you want to belong to the future of this country politically, come join UDA. So tunaambia wale viongozi wa zile vyama zingine ni sawa, wanaweza endelea kukuwa na vyama zao, hiyo ni demokrasia, hatupingi waendelee kuwa na vyama zao, lakini kama uko na azimio ama ile azma ya kukuwa kiongozi wa taifa hili, tungependa kuambia kwamba jiunge na chama cha UDA, kwa sababu chama cha UDA kinaenda kutuongoza miaka 100 ambazo zinakuja katika Kenya hii. Kwa ile mpangilio ambayo tumepanga, vyama tanzu kama chama cha Ford Kenya na Amani National Congress huenda vikajipata katika njia panda. Katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala akiweka wazi kwamba chama tawala kikiongozwa na Rais William Ruto huenda kikawa madarakani hata baada ya uchaguzi wa mwaka 2027. If you want to belong to the future of this country politically, come join UDA. So tunaambia wale viongozi wa zile vyama zingine ni sawa, wanaweza endelea kukuwa na vyama zao, hiyo ni demokrasia, hatupingi waendelee kuwa na vyama zao, lakini kama uko na azimio ama ile azma ya kukuwa kiongozi wa taifa hili, tungependa kuambia kwamba jiunge na chama cha UDA. Hatua hii huenda ikasababisha mvutano kwa vyama tanzu ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Wabunge wa vyama hivyo pamoja na wawakilishi wadi wamepinga hatua ya Malala kushurutisha kuvunjwa kwa vyama hivyo. Katika mikakati hii, naibu wa rais Rigathi Gachagua wametwikwa jukumu la kuangazia mikakati ya uchaguzi ambapo atakuwa anafanya mkutano wa chama kila mwezi. Chama cha UDA kinatarajiwa kufanya uchaguzi wa kitaifa mwishoni mwa mwaka huu katika kila maeneo bunge nchini, lakini Rais William Ruto anasema kwamba sababu ya uchaguzi huu ni kuhakikisha kwamba viongozi hao watakuwa wanapiga msasa manifesto ya serikali ya Rais William Ruto. Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, tukiangazia taarifa nyingine kuhusiana na swala la fedha, serikali kupitia Wizara ya Fedha imependekeza ushuru zaidi ifikapo mwaka wa 2024, mwaka 2025 hadi mwaka 2026-27. Baadhi ya mapendekezo ni ushuru wa huduma shuleni zisizohusiana na Wizara ya Elimu kama vile uogeleaji. Je, kunani? George Maringa anatuarifu mengi zaidi.
Serikali kuu imo kwenye harakati ya kuunda bajeti ya mwaka 2024-25 kuelekea hadi mwaka 2026-27. Ila mapendekezo yaliyopo kwenye mtandao wa hazina ya kitaifa yanaashiria kuwa huenda serikali ikaongeza vipengee vipya vya ushuru. Kipengee nambari 36 kinapendekeza kuongezwa kwa ushuru wa mapato ya kodi. Hili linamaanisha kuwa kodi ya nyumba huenda ikaongezeka. Pendekezo lingine ni kuhusu huduma zisizohusiana haswa na Wizara ya Elimu, huduma kama vile uogeleaji. Kulingana na serikali, pendekezo hili litaondoa ubaguzi shuleni. However, it is important that as we talk about those tax revenue, those tax increasing measures or tax or revenue enhancement measures, it is important for us to be very clear to our bosses who are the Kenyan people that yes, we need increased revenue. What and why do we need this increased or enhanced revenues for? Kwenye bajeti ya mwaka huu wa 2023-24, serikali iliongeza ushuru kama vile 1.5% ili kufadhili ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Hisia zimeibuka mitandaoni huku Wakenya wakilalamikia nyongeza ya ushuru nchini. George Maringa, TV47, Nairobi. Ndivyo hali ya mambo ilivyo humu nchini Kenya. Kwingineko ni kwamba kumekuwa kipindi cha wiki 3 chenye mafadhaiko makuu kwa familia yake Isaac Kinaga baada ya mwanawe wa miaka 5 kusakamwa na firimbi ya shilingi 5 iliyokwama kwenye mapafu yake na kusababisha gharama zaidi ya $500,000 hospitalini KNH jijini Nairobi. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ametuandalia taarifa hii kwa kina. Mnamo tarehe 20 mwezi wa Agosti mwaka huu, kipenga au firimbi ilipulizwa. Ila ni kipenga kilichosababisha mahangaiko kwa familia yake Isaac Kinaga. Firimbi hii ya takriban sentimita 1 ilipulizwa na Liam Kinaga, mtoto mwenye umri wa miaka 5. Akaomba pesa aende akanunue keki, lakini alienda akapata hiyo firimbi na akaweza kuinunua. Nilipigiwa simu nilikuwa kwa mkutano, nikaambiwa mtoto kuna kitu amemeza. Tukampeleka Naivasha General Hospital. Akaweza kufanyiwa x-ray. Kumbe x-ray huwa haiwezi kaona plastic. After 2 days, siku ya Wednesday, nikasikia ule mtoto kupumua kwake kuna shida. Tarehe 8 mwezi wa Septemba, wazazi wake Liam walimkimbiza mwanao katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta jijini Nairobi kwa shughuli ya upasuaji ili kumwondolea mwanao kifaa hicho. Kutoka hapo mtoto alipelekwa theater asubuhi yake. Wakamfanyia endoscopy. Nayo haikuweza kutoka. Saa 6 wakaniita wakaniambia niweze kusaini makaratasi ya kuwaruhusu wafanye major surgery. Ndivyo nilifanya hivyo. Kitu saa 10:30 ndio waliniita. Nikapata mtoto amepelekwa ICU. Nikauliza kama ile kitu imetoka. Wakasema bado haikupatikana. Wakati walifanya upasuaji penye walikuwa wanaiona, hawakuweza kuipata tena. Kwa sasa mtoto Liam ana kila sababu ya kutabasamu baada ya upasuaji wa pili uliofanywa asubuhi ya leo kufua dafu. Elizabeth Atieno, TV47. Na mtazamaji, tukiingia michezoni ni kwamba timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande Shujaa mapema leo ilipigwa jeki ya shilingi milioni 1.5 na kamati ya Olimpiki nchini. Timu hiyo inaendelea kujiandaa kabla ya kuondoka nchini hapo kesho, ambapo watachuana na Nigeria, mabingwa watetezi Afrika Kusini, Namibia na Zambia. Akizungumza kwenye hafla hiyo, nahodha wa timu hiyo Vincent Oyola alieleza kuwa wanaamini kuwa wataandikisha matokeo ya kuvutia. The board has allowed us to identify the teams which have the best chance of qualifying and to be able to share the limited resources which are available to us. And Kenya Rugby is one of the teams which in this second quadrennial of towards 2024 Paris Olympics, both the women and the men's team have been selected by our technical teams as potential qualifiers. But it's all about building Kenya Rugby. And this money, rugby and every sport requires funding. And we are glad that NOC has come in at this hour, that we actually require this funding.
and we want to say thank you. And we can assure all Kenyans out there and knock that we shall be there together in Paris next year. We are very confident with our preparations that we are going to qualify. Afterwards, we meet in Paris. Kwingineko mtazamaji, ni kwamba kocha mkuu wa timu ya taifa Harambee Stars Engin Firat ameelezea kuwa hali ya soka nchini iko kwenye hali mahututi na inapaswa kushughulikiwa mapema ipasavyo. Firat alizungumza kwenye kikao na wanahabari baada ya Harambee Stars kupokezwa kichapo cha bao 1-0 na South Sudan, akiongezea kuwa hajalipwa kwa miezi 9 sasa. It's always me. I never get any salary and I pay even from my pocket. And I have no right to say any word. This is a problem here. This is a serious problem here. And when people talking about respect, show no respect, but I have to show always respect. It doesn't work here. It doesn't work also that as these players have to travel in a way, because we have, the reality is also, it's not only the fault of the FKF, don't think like this. If the FKF has no budget, so then you don't need to wonder if a player who has to travel somewhere has a layover at the airport for 6-7 hours, here 6-7 hours, he comes here dead. So what to do? Ayub, 24 hours. You know what is 24 hours traveling? So these things are not so simple how everybody see it. Or let's go on with Kasari Annex. You know what is going on every time we meet a national team? There is a so interesting system. The ministry is paying these people in Annex, so the government is paying the government so that we can train. And every time I have to wait till it is from this person in Annex, it is approved. Can you imagine this? The national team is waiting in front of the door. This is our reality. But nobody wants to talk about the reality. Nobody. The only one, hey, give us the results, give us the results, hey. One day I have to speak. Because I have also to protect the players. And I know all the time when I say it, then now they will start to say, because he lost his start. But nobody was in Qatar, I couldn't speak. Well, how? We have to change something. Because it's not about me. I go next time, what? Everything stays.